Senator Tabitha Keroche, karibu. Mungu ni mwema na kila wakati. Tumusifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Your Excellency, our fifth president, Dr. William Ruto, our deputy president, Mr. Gashagua, my friend Mudavadi, serious, huh? Our clergy, residents of Njoro, all protocols observed. Nataka kuchukua nafasi hii. Hi. Nataka kuchukua nafasi hii. Nataka kuchukua nafasi hii. Nishukuru our first president kwa kuchukua wakati huu na kukuja katika Nakuru County. Na kushukuru, asante sana. Leo ni siku ya maombi. Nataka kusema kwa maombi tumetoka mbali. Tumegoja tu masaa na Mungu tu ndiye anatupeleka atatufikisha kwa hiyo masaa. Tunajua kesho ni tarehe 5 na tunataka the fifth president atangazwe tarehe 5. Tunajua tumeimba wimbo wa faith president. The faith imefika kesho. Hakuna siku ingine, ni kesho ndio faith. Kwa hivyo tunaamini ata wa faith president atatangazwa kesho na die Samoe, Dr. William Samoe Ruto. Wakati, wacha nichukue tu nafasi hii. Wakati alishinda, tulisema hiyo siku tuliamukia tuka breathe new air. Sini kweli? We breathe new air. Sasa kesho akitangazwa, hata kama hatuna chakula kwa meza, si tutashiba. Na tutajua vile tutatafuta hiyo chakula. Sini kweli? Tunataka tu hiyo hewa, hiyo air, environment ya kufanya kazi zetu. Sini kweli? Sasa mimi naitaka kuchukua nafasi hii. Nishukuru watu wa Njoro. Nishukuru watu wa Nakuru, Kehingo. Tulikuja hapa mara mingi na mkutachagua. Asanteni sana. Najua you have a lot of expectations from us. Na tumeongea na Excellency our governor. Na tunajua hakuna kitu ingine mnataka kutoka kwetu. Miaka hii 5 ni kumfanyia kazi. Sini kweli? Tuhakikishe kazi muko naye na kila kitu yenyu muko naye. Tubadilishe maisha yenyu. Kwa hivyo, asanteni sana. His expectations, whatever you expecting us to do, we guarantee you and we assure you that we are going to do work for you and will not let you down. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutakuwa pamoja na nyinyi. Sisi ni wenyeji na tunajua ile kazi mlituambia. Kwa hivyo mimi wacha niombe yangu. Nimeufundishwa, unajua mimi nimetoka corporate, sijui maneno mingi ya kuomba. Lakini wacha tu niombe. Nimeingia hii job ya Senate na nimekuta hakuna kafanda hata kidogo mtu anapewa. Si ni kweli? Na lazima nitembee huko Kurusoi South, Kurusoi North, nihakikishe nime advise wa governor maneno ya validation. Kwa sababu unajua mimi nimetoka industry ya validation. Kwa hivyo naomba our fifth president, tafadhali angalia hiyo kit ya Senate
uweke kakitu kadogo, hata kama tutajitolea kwa hali yetu yote, tunataka kakitu kadogo kwa kuweka mafuta, ili tuwe tunatembea hii county. Na tuhakikishe kazi yetu tumefanya, tukitoka, tumewacha mark kwa hii city katika leadership ya service leadership. Tuko pamoja, asante sana, na our president, hivyo tu tumekuwa na wewe, unajua hawa watu, they expect a lot, they give, hawakugoja bunge vile nasikia watu lazima wawake motion, ili tuwe na that, inaitwa that what? Women, see that what? That one that gender, I'm learning, eh? Sisi muri mumpatia tu bure. Hamuku goja hata tuende bunge mukapatia hiyo one that gender. Kwa hivyo tukipiga hiyo simu tu, vile tutakuwa tunapiga, tutakuwa tunakusalimia sasa. Sasa ni kukuambia Nakuru niko hapa na watu wetu wanataka hii. Asante sana. Mungu akubariki na tuko pamoja na nyinyi. Asanteni, nampenda. Asante. Asante sana, tupigie our senator, Madam Honorable Keroche Makofi, Tabitha Keroche. Sasa, nataka tukaribishe kutoka upande wa poa.